sea puto. Chicago. Donc ra machikavu kwizi wan demande ambaraha vira machikavu lezi manzara kwizi. Voilà. Vora swenda na izi ndrolo zabaraka Mungu ari saidi yake namna ini kamwe rahi fanya izi njema kwezi wala babu harwa minuti shashi nsoko na wanyu ni munishe ni mwana pavi zi programu muone izi manzara na mnazili yo na mnazendrali yao kwezi Voilà, marhaba, Roulanjema, inshallah. Marhaba, ra, ensemble. Aoumou, Nishian, Manapavi. Voilà. Oui, merci, monsieur Tahir. Et alors, ra, hanyuhunu, monsieur Tahir. Ici barnamage zamana yatu taji wala wijomba waidi aringeleza ozi program jeje mama mwapetri jez alpha Jezi program Dalo Nasim viribi Msuvira pia bani Ala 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 Ewa wantua si Wasumdu ngani namna kama ala ala Wala Mwabe Mwabe
bijou atkia. Na. Bon. Sendra raba. C'est bon. Qu'est-ce qu'on attend pour ce jour? Eh ouais, c'est bon. Merci. Aïe, bah c'est sweet. Zalfa. Voilà. On dirait embarras. Non. Carice embarras, dit Pez. Boule malin, dit Pez. Magica, boule malin, hein? Boule malin.
Abdou Rafaïna, deuxième en personne, Abdou Rafaïna. Zawana, donc babone karabatima bani na wanyu rumuni sheni manampa bibi bernamaj
Lada za uana mono Ata wasiner chulu amu au umezi babo Zode zilada za uana kwezi Lasi ursi rengele Rizi zunguhe Voilà Voilà, avec un minuit qui cherche tout, na wanyu vazima mwone ile zilada zivira uhunu. Donc yode manaraishi wakati mshashi be mwone zibarna maji. Donc voilà, merci. Ewa, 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 utsoro mwetini madame. Lagua, lagua, lagua. GG zilada za wana, GG zilada za wana. Voilà, marhaba. Voilà. Merci. Voilà, madongia. Wantu tsano hurungo dzovani, warungwa kuraji mama, kuraji bweni. Na izila domezi. Aha. Watsawani rangu mtsanga juya dimani. Okay abi. Warungwa marhaba suhuju wa fete mama. Basi kusamini mwa. Kusamini. Bon voilà. Baburtu onana kwezi mwakodzi saraha vira mashikavu bulmaland donc burtu onana zilirazisha bon assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.